Toka! Nimeomwambia. Nimeomwambia tena waka rafiki. Nimepata kio mzuri. Sasa mambo gani? Nimekuja na kukani hii sasa. Nimekuja na Achilie. Ngoja go. Niachilie. Sana mamu, simumpiga. Guys, kama kawaida nimejaribu kufikia Soso nimemkosa. Na mtu ambaye nimepata ni Maina. Maina, how are you? Okay. Hey, lakini umeniweka sana. Mbona unatoka kwa kichaka? Kwani ulikuwa wapi? Haraka juu hata sijui mahali nimeingia. We, Maina, ile kitu mimi nimejionea leo. Nataka uniambie tutafanya nini. Kwani kunaendaje? Kwani Soso wako wapi? Juu nimejaribu kumpigia simu yake hasiki. Hata sijui mahali yake. Nimeona tu ameniambia usi call. Sijui ama ni yako na simu ama ni nani. Hata tujaonana. Bado. Mimi nataka nikutebeze, Maina. Kwa sababu ile mambo mimi hata na kama saa hii penye nimefika. Mtoto ari confused na hii mambo ya familia yenu. Na mimi tena kwani kumeandaje? Ile kitu nimejionea na hii macho yangu, mister. Yes. Nataka tuende ujionee pia. Bibi yako mara yako ya mwisho kuongea na ilikuwa nini? Ilikuwa siku tatu hivi. Leo ni Tuesday. Kwa tumeongea naye on Sunday. Okay. Kaniambia sijui wakati huo alikuwa ametoka church. Nipigia simu. Na akachukua. Na tukaongea naye. So on Sunday. Mimi ile kitu nimepatana nayo mister. Paka saa hii sio gay. Sio gay. Kwa nini? Nimepata bibi yako pahali. Nataka uniambie duniambie kama ni yeye ama ni mtu ama ni spirit. Sio namjua. Juu nimepigiwa simu na one of my fan ndiye ameweza kuniambia what is happening. Na mimi juu nimekuwa na history yenu kutoka mwanzo. Kuna haja ya kuiachia katikati wakati mambo inaendelea kuwa baya. So mimi nataka tuingilie pale. Ujione tu wewe mwenyewe. Kwa hivyo hata sio mbali. Your mom mara yako ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini? My mom sikuwa na Songa hivi juu ya sauti. Mama hata wakati mwingine. Mama wakati mwingine hata nikupatana. Tuingie hivi director ama umesahau wapi? Unajua wakati mwingine hata uanga tunapitana. Anaendeka na mamudi zingine mbaya. Yo mam. Unapata wakati mwingine yako sawa, wakati mwingine hai. Niongereshi. We. Unapatana mpaka unaona nikaa naweza chukua maya ya kukonga na. Kweli kweli. Na kwani kunaendaje? Tunataka tuende. Ile kitu ni mama charity yako sawa. Hebu tuende uniambie kama yako sawa. Sitaki kuongea sana kwa sababu nikiongea sana chakuwa na haribu maneno. Mimi sijui Soso anataka aje. Si pesa, alisema anataka pesa. Unaona saba ndio hiyo. Mama Philip uliona alikuja akasema atarudisha pesa. Atarudipatia wini pesa. Unaona alikata. Kwani wamehama? Kwani amehama? Nani? Kwani alikuwa amejenga hapa? Amehama kwani? Nikaa kule tulikuwa tu wakati ule tena tulikuwa. Kai. Ako wapi? Hai. Kwani kunaendaje? Unajua kuniambia. What is happening? Mpaka naumwa bwana. Unajua hata unielezee vile kunaenda leo. Ai, director. Tumekuwa na yeye hapa. Yes. Kuja brother. Sidi yaure. Soso. Uja kuja. Si hata ni wewe nilikuwa natafuta. Ni nini? Nije mreka huko kwa kaini. Soso. Nini unafanya kwa kichaka? Shushu twende na wewe. Hapana, mimi siendi na mtu. Twende na wewe. Siendi na mtu wewe kaa huko. Nataka kuenda na huyu mama. Twende. Nini mama chali? Wewe ni nini? Kaa chini. Wewe ni nini? Kaa chini. Na nikusa. Mama chali, unajua huyu? Simjui na kwenye ni mbefu.
Niambia ni nini unataka na familia yako. Nilimwambia habari ya pesa zangu, nirudishie pesa, yeye akarukisha mdomo. Nikamwambia hata yeye atajua. Mam kwani umekuwa nini yako? Haina unajionea? Nataka kukaa chizi sasa. Sitaki kujua habari ya mtu. Twende. Twende kwetu. Baina ebu mtoe huko atadungwa sana. Tera huko mwa. Soso, shida yako ni nini? Hebu niambie venye unataka na familia yako. Twende. Nataka uniambie, unatakaje na familia yako? Nilisema nirudishie pesa, yeye akarukisha mdomo, sawa? Na mimi ajangu ilikuwa pesa. Kwanza sawa tu. Watakuua wewe mama. Aliniambia yeye hawezi mua. Aliniambia hakuna mtu anamweza. Alisemaje? Aliniambia hakuna mtu anamweza. Wewe mama, si tu. Amso okie sawa. Hebu kuja umrudishe sawa. Nitakuorganisha. Hebu niondoke hapa. Mama nikiko nini na kwa. Niondoke hapa. Nini nakuanga mbaya na. Hebu niondoke. Nikuondoke aje? Hebu kuja. We, my road. Na unaona ngawa hapa. Sasa nasikia vile alikuwa akinirukishia mdomo. Nikamwambia pia hata uliona hata sikutaka kuzungumza na yeye, ati kusita nikiruzana na yeye mdomo. Si umtengeneze sozo. Sasa hata tutaongea na wewe. Hawa wanataka kukuua. Wanataka kukuua. Wewe. Mama Charity. Soso, si uongee na yeye. Soso, nirudishe sawa, tuongee na yeye. Mbona tukuue ama tuwaue? Wondi wameiba hii mapera yangu yote. Soso alikuja hapa asubuhi. Alikuja hapa asubuhi, si ndio? Mam. Usifikie kuenda na hawa watu. Hawa watu wanataka kutuua. Wacha. We? Iko wapi ile pango yangu? Usifanye hivi. Si umtulize kiasi. Mimi si yuko kwako. Toka kwangu. Soso, kwani unataka aje? Si basi. Oh my lord, guys. Soso amekuwa mtu ambaye hata sielewi ni. Baina unajionea? Mama.
Nyumba gani? Nyumba gani mko nayo hapo? Wanataka kukoa. Hebu tuende kwenda uchifungie kwa nyumba. Hebu tuende uchifungie kwa nyumba. Kuja uchifungie kwa nyumba. Hawa watu wanataka kukuua. Hebu nini? Nazari hii. Yes. Yeah. Ako sawa? Ako sawa soso? Wapi? Mama Charity kwaje? We? Mama waandili yake. Mama unakaa aje wewe? Jaribu kuniuliza swali yoyote. Usijaribu kukuuliza swali mama hata uanga unakosea kati nyingine. Sasa ni swali gani unaniuliza? Wewe. Ana iko kuorota ndaku point juu na. Usijaribu. Wewe unataka kidole chako kunifuia ya binani. Hey, in. What is happening, guys? Guys. Mama bubu tengeneza ule mwingine. Niondokea hapa. Bubu niondokea. Wewe wachana, wachana na yeye. Wachana na yeye. Chana na yeye. Shida ni niondokee. Ni vile nilimwambia mimi na ajabu nilikuwa nataka pesa. Hebu mtengeneze aje kucheka. Akakataa. Yeye ndio alikuwa mmoja kuniambia. Ataki saba anataka saba. Saba nikamuuliza saba ilikuwa yake. Twende twende tukakunywa uji. Twende tukakunywa uji kwa nyumba. Ah! Atabungo bana. Wacha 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 kutumia force. Anaweza kwa ruzo. Uji wapi? Sana. Wacha na watu. Ngoja ya kwanza kidogo. Simama kwanza. Gani? Ananiumiza. Mwambie mtakuja kunipenda. Mtakuja kunipenda kama mtoto kama mama mwanangu. Eh. Mimi ni mama yenu. Niwaambie aache kucheza na mimi. Sinishike. Aache kucheza na mimi. Unaitwa Twende wachana na hawa watu. Hawa watu wanataka kukuua. Twende kwa nyumba kwaue na wanataka mimi nikuwaue nitakuwaue nitawaua. Acha kuogopa. Hauna. Hauna panga. Hauna wachana panga. Wachana panga. Nitawaua akicheza na mimi. Na siuondoke hapo. Sasa mama ulifanya nini? Wewe nilikwambia siri hata wewe ulikuwa ukiniruzia mdomo sana wewe. Hawa watu kuniruzia mdomo sana. Hawa watu Mama Charity. Na nyinyi mnakuja kwetu kufanya nini? Mnakuja kwetu kufanya nini? Hawa watu wanataka kuuza shamba yetu. Wanataka kuuza shamba yetu. Shamba ni yenu. Mama hata umechukua bakora sasa. Wanataka kuuza shamba yetu. Endeni huko msikuje. Bora unafanya hivi soso. Sasa nimetoa hii ni tabia gani? Hii ni tabia gani? Nikwambia wewe sitaki unikaribie. Watu. Kwa sababu wewe sio mtu mzuri. Eh. Nikwambia wewe kwanza unataka kufanya ibada. Waende huko. Wewe. Mnakuja kutusumbua na tuko kwetu. Guys. Wanasua wanatusumbua na sisi tuko kwetu. Siwondi wanatupata hapa kwetu. Kwanza hawa watu ndio. Hawa watu wametusumbua. Mimi hapa nitaenda. Bona kuue sasa. Si mtu mzuri huyu. Naki. We, my lord. Umekuwa mtu mbaya na nini? Jaribu kuni. Mambo wewe utengeneza utengeneza. Wewe achana mimi wewe. Wewe. Nataka kunichapa nini? Nilikwambia mzuri. Ujue ile kitu unafanya lakini wewe niliona una akili. Sawa? Eh, huyu ni mtu mbaya. Ina akili wewe ndio una sasa. Kwa sababu wewe kama ni mtu mzuri, wewe ndio ulikuwa ukiuzana na hii shamba. Lakini wewe ulishindwa. Nikakwambia ninataka pesa hata mimi nataka. Shamba nani aliuza? Si ni wewe. Usinetee hiyo jiga uko nayo. Ulitia sahihi. Wewe unakuja kusumbua huyo mdikiwa hapa. Unakaa na yeye. Unakaa na yeye. Kwetu ndio huko. Ndio aliuza shamba.
Shamba gani? Si nimesikia kuna pesa umepewa na charity. Sikiza ni mimi niliwaambia ile pesa walikuwa wamebebakisha warudishie mimi. Na kwani mama charity ali kuna pesa alikula? Ni vile ali wacha wasifaiti. Mimi nataka kusikia kutoka kwa mama charity. Bona mroga. Bona unamroga. Vile alikuwa akinirusia mdomo. Anarusia nani mdomo? Na nilimwambia mzuri sana, mimi sitabishana na wewe. Wacha kunishika wewe. Ulimwambia akakataa kusikia. Nilimwambia aache kubishana na mimi, lakini yeye nikaona hata yeye mwenyewe ndio ni kama mwenye nini mwenye hiyo saba. Mimi ni ajabu kwa sio mama. Hebu hawa waende. Nilikuwa nikitaka nini pesa. Sikuwa nadhani wewe mama mambo unaweza kuwa. Mama sikuwa nadhani unaweza kuwa hiyo. Mkonge. Najua sikuwa muogopa na muogopa. Sikuogopa na muogopa. Huko siko. Hebu tengeneza mama chatini. Na mimi hiyo mapera nimepanda. Unaiba mapera yangu kwa nini? Unaiba mapera yangu kwa nini wewe? Unaiba mapera yangu kwa nini? Unaiba mapera yangu kwa nini wewe? Hii mapera unajua hii ndio mapera. Maana si mlikuja kuambia hii maneno na mama charity amukusikia sasa mnajionea. Mnakuwa. Lakini mimi sio mimi sijaribu kuniroga mimi. Unajua hii mapera ni ya charity kuniingizia mdomo. Mimi si niroge, mimi niko sawa. Nitaita charity. Nilikuwa hata wewe ukinirudia mdomo. Nafikiria ni vile niko na furaha sana na nyinyi. Nani amekwambia hayuko huko? Yaani ni vile nimefurahi sana na nyinyi. Si umtengeneze basi tuweze kuongea. Nikitaka. Kitaka. Mwambia hiyo mdomo mnaniruzaruzia. Unaona hata nilinyamaza. Msifikirie nilinyamaza kwa nini? Sasa tunaenda wapi? Si tunaenda kupika. Sasa mambo ukifanya hivi ndio utapata. Tunaenda kupika. Hebu tuende. Oh my God. Oh my God. Ah, watu watakuua. Wewe nani? Mimi ndio nitaua. Ndio. Kuna panga? Mimi ndio nitaua. Auwe nani? Nini anapika? Wewe niondokee wewe. Mimi sitaki stori zako hata kidogo. Kwa ile saa yako uanga unatumia. Si nisikia mpaka unakuanga na saa. Acha nikwambie. Mama umekuwa kiaje sasa? Maisha gani? Siku hizi hata situmii saa. Maisha gani? Simuliona yani hiyo saa inaweza nisaidia sana. Mama maisha gani yake? Sasa hata ukifanya hivi shamba umezeeka tayari. Guys. Mimi hata nikizeeka hata naweza kaa miaka mingi kuliko. Mimi sina haja na shamba, rudisha mama charity sasa. Na nyinyi mkubali vile namwambia. Nikisema nataka pesa mimi nataka pesa. Pesa nini na tayari hata umezeeka. Siuache kwenda. Wewe nimezeeka pesa inakuwa imezeeka. Tuende charity. Pesa inakuwa imezeeka. Tuende charity. Sio kuna mahali anamuuza anaanza. Charity unamuendea wapi sasa? Nakuwa zinza tutaenda kuja. Tuende charity. Wewe niachilie wewe. Hebu tuende charity. Tuende tukaende charity. Hakuna mahali mnaenda. Hawa watu nimekwambia wanataka kukuua hawa. Oh my God. Unajua kwa kina mama charity mimi tu usache hapa leo. Kani nataka kuninyoga. Hata inabidi ya kunyonge wewe. Nataka kukufunika. Wewe. Mimi naweza taka kunyonge hapo. Sitaki tulizania. Wewe umemharibu wewe. Sitaki tulizania naye mdomo unasikia? Hebu tuende. Mama mbona umekuwa hivyo? Sitaki tulizania naye mdomo. Mbona umekuwa hivyo? Unasikia? Kutakuwa na giza. Hebu tuende. Kutakuwa na giza, tuende. Goja. Tuende, kutakuwa na giza. We, guys, I'm totally confused. So umeamua kunitesa kwa hii channel yangu, sidio? Yani, by the way, si uliona vile hata walikuwa wakiniingilia. Na mbona unafanya hii mambo na uwezi nipigia simu? Mpaka napigiwa na watu ambao ni mafans wangu. Ni vile nitoka na machungu. So usione kama ni shaba unataka muko na mambo ingine. Mimi sitaki nisema hiyo shaba. Staki. Si nimesikia uliparticipate kuuza hiyo shamba yako. Mimi wacha nikuambie, niliona hata nikirudi kwa hiyo shamba wanaweza nikuja kuniulia wapi huko. Kwa hivyo hata ili nipate pesa niachane na hiyo shamba. Changa. Niachane na hiyo shamba. Bora nipate pesa. Nina nikanunue pahali pengine. Nimekuwa smart. Mama.
Naona hii spinach yangu venye imekuwa smart. Eh. Sasa kwa nini hauna utu? Sikiza nikuambie. Mama Charijari kula shaba yako. Di unaona vile alikuwa akinirushia mdomo hata karibu anichape? Eh. Hiyo kitu ilifanya nikasirike sana. Mimi sio mtu wa kurushia mdomo. Hawezi baduka. Eh? Eh mama kuja. Eh niondoke wewe. My lord. Nasitaki unikaribie Eda kama unaenda. Eda kama unaenda. Mama Charijari akiwa hivi. Si basi mbebe. Na hii mapera ya mbebe akiwa hivi. Si muende na yeye mpaka kwenda. Si hata wewe ulikuwa ukitaka shaba shaba. Ni ulikuwa ni shaba ulikuwa umenunua. My guys. Tutafanya nini? Umenunua. Kitu shaba ninataka pesa wewe unasema shaba. Ni kama kitu ulikuwa hiyo ni yako. Mtengeneze uniroge. Sitamtengeneza. Mtengeneze uniroge. Ah wewe kwenda sitamtengeneza. Kwani wewe unaniambia? Bwana unamharibu, unamharibu kwa nini? Hata wewe ukitaka na mimi. Unakula hiyo. Ni haribu lakini umtengeneze. Mambo hapo. Ona. Ah. Yo si chakula. Ona hao wanaiba mpaka wanakupa mapera ya charity. Yo si chakula hii. Mama si nimekwambia hao wanataka kuniua. Kini watakuua. Hebu tupa ama imuigie kwa macho. Ona wanatupa mapera ya charity na nimemchunia. Chana na huyu. Cha uleta mwana akalie dogo. Unatupa mapera ya charity kwa nini bebe? Nikwambia hiyo mdomo wako naye. Eh? Uko na mdomo mwingine unaweza rushia mtu akazikwa niondoke wewe. Nyumba yetu itakaa hii maisha. Kwanza naye hata nisema. Hii maisha itakaa hivi. Hata hili ukikufia kwa tubu. Kwa nini mama? Kuliko nyang'au kama wewe. Sasa mimi nijifanya nini? Yaani kama kisingiti ya mtu tu. Umeniambiaje mama? Hapo hili ukikufia kwa tubu. Ukufe hata wewe. Siki kufa, nikuache ama nikunyoge. Ungekufia kwa tumbo, ungekufia. Eh, kweda. Guy, bye guys. Paka mama, totally unasikia mama vile anaongea, na ni mama ya mtu. Ni vile yani, wewe, vile yani menileta hata juu. Ona venye boga zimekuwa smart. Sio mboga. Ah, wewe niachilie wewe. Wewe ya ujuangi boga hata wewe. Sasa ni nini hawa wanaume wananiuliza? Sisi boga hii. Sio muambie hisi boga. Uki kimutu ni kimuizi hiki. Na hiyo hawa nakula tu mapera wangu. Hebu tuende. Ona, ona, ona venye mboga zimekuwa smart. Unaona venye zimekuwa smart. Nichune zingine? Inatosha. Inatosha? Eh, tupa. Acha mimi. Wewe, wewe. Ona. Hii ni boga mnakuranga usiku. Mama. Ah, ona hawa wanapiga. Ndio akikuwa kikingi yangu lakini ile nini ile shida Mama Charity unajua umeharibiwa kichwa. Enda hapa ni mbona kijana. Sasa nimeiza ati nimeiba mapera. Mapera aje huku na nitao. Utakuwa na giza tu ni tukatafute Charity. Twende. Twende tuende Charity. Alienda na huku. Wapi? Na huku. Ngojea tutaenda kutafuta. Maina tufanye nini? Alienda na huku. So si uniambie basi maneno ya mwisho. Venye nafaa kufanya basi. Hawa wanataka kukuua. Nifanye nini? Mama Charity akue sawa. Nile unataka. Ah, wacha mimi. Yeye anataka na si anakuambia umtengeneze. Tuende. Twende tuende Charity. Tuende Charity. Ngoja ukikaribia hivi. Hebu tuende Charity. Chungu. Utakuwa usiku. Tuende usiku. Labda tuende tukatafute Charity pia. Charity nilikuwa nimemwambia ningoje kwa ofisi. Tunaweza fika hapo tuongee naye. Tuone venye itakuwa. Ndio. Sawa. Guys, hapa hata tukikaa sioni kama tuna solve anything. Hapana usitoe na nguvu mimi. Ja. Twende. Huku tutaumiziwa macho. Soso, umeamua ikuwe hivyo. Studio tu ni reserve venye unataka na Mama Charity. Ukumbuke Mama Charity yako na watu wao. Una shida. Kwani hata hao ninaogopa. Mtu ndiye alijifua kikingi yangu ya kwa nyumba lakini alianza kuniingilia. Ndio nilikuwa nimemweka hapa.
Nabona unamfanyia hivi. Si basi umtengeneze niongee naye. Vile alikuwa amenipigia mdomo kwanza. Tengeneze niongee naye basi. Kaka hiyo bwana yake ndio ajue. Tuko na kitu naweza fanya. Aje kumtaka tayem chai. Eh? Hata yeye atake kuniita mchawi. Sasa ni mimi mchawi hapa. Anaweza kusugonga vipaa. Alafu amewekwa hiyo nini uchawi ya vita. Na kucheka. Cheka huyu mama. Mbona anacheka cheka? Ni vile. Yaani kuambie. Ai, naona tuende. Vile yani alikuwa akinigiria, yani anaona ni kama kitu ya maana. Au mambo. Acha nimpatie hata hiyo mcheko. Oh, ndio maana umemchea hiyo micheko hiyo. Unampea micheko ndio acheke sana. Sasa kaone, sasa hiyo ni kama ile sauti alikuwa akitoa. Hiyo ni kama ile sauti alikuwa anatoa. Yeye alikuwa akinipiga. Kaka ananipigia tu kwa meza. Ananipigia meza mimi. Ah, na unamfanya hivyo mpaka lini? Twende. Haja yako ni ujue maaja yako ni umeona mtu wako. Namkatakata pia. Eh? Eh, unaweza mpaka mkatakata huyu. Na watu ndio wanafanya mwe. Eh, wakonge. Hata ukiwa mamangu. Jaribu, hebu hata uchukue hiyo panga. Hata nunua panga hata kukuta nayo. Umekuwa mama, umekuwa mtu mbaya. Kasia hii. Hata inabidi uchomwe hata wewe. Hiyo panga. Inabidi uchomwe. Ikukate wewe mwenyewe. Na inaweza sema ikukate. Guys. Eh. Wewe, Maina. Hebu tuende tuone kama tu. Kuna pesa? Ya kununua nikupe. Soso, ukinihitaji si uko na namba yangu? Nenda, wameenda, wametoka kwetu. Shida ni, acha nikwambie. Shida ni kuua mtu. Ukiua mtu. Kwanza hiyo ni viazi.